tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo tunarudi tena katika ulimwengu tupendwa wa movie za Netflix, na tutakuwepo na movie moja hivi inayoitwa Nowhere. Na kwa wale watu sasa ambao wanapenda movie za kusurvive, basi Nowhere ni moja ya hizo movie. Na center movie yetu sasa ipo katika mdada mmoja hivi anaitwa Mia, yani jinsi gani Mia aliweza kusurvive ndani ya bahari na vile vile kuokoa maisha yake pamoja na ya mwanae wa kike anaitwa Noah. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni jinsi gani Mia aliweza kuwepo katika situation ndani ya bahari, na je, ni jinsi gani Mia aliweza kusurvive ndani ya bahari. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya vibanda umiza, ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu sasa ya Nowhere ina take place pande za Hispania, na ni kipindi ambacho sasa kulikuwepo na serikali mpya kabisa kimababe. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa ilikuwa ni kipindi ambacho uchumi ndani ya Hispania haukuwa mzuri, na hii sasa ilisababisha hawa wanajeshi wa serikali ya kimababe ianze kuwa watu tegemezi. Na hii inamaanisha kwamba sasa asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanauawa walikuwa ni wanawake pamoja na watoto, na kuna baadhi ya wanawake pamoja na watoto walikuwa wanaingizwa ndani ya keji kama watumwa fulani hivi. Na hii hali ya kiuchumi sasa ilisababisha Mia pamoja na mume wake anaitwa Nico kuweza kupoteza duka lao pande za Hispania, na kwa bahati mbaya zaidi sasa ilisababisha wampoteze mtoto wao pekee wa kike anaitwa Uma. Na Mia pamoja na Nico walikuwa kiamini kuwa mtoto wao anaitwa Uma atakuwa kafariki dunia baada ya kukamatwa na wanajeshi hawa wa Hispania. Na hii situation sasa ilimfanya Mia aamini kuwa yeye ndiye alisababisha kifo cha mtoto wake huyu anaitwa Uma. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, baada ya Mia kupata mimba nyingine ya pili, Nico akaona bila shaka Hispania sio sehemu ya kuishi, na akamfanya mpango sasa wa kuchomoka kutoka pande za Hispania na kuelekea moja kwa moja pande za Ireland. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, watachomoka vipi kutoka Hispania na kuelekea moja kwa moja pande za Ireland? Na fikra za Nico sasa njia pekee ya kuchomoka ilikuwa ni kupitia meli. Na Nico sasa aliamua kuwatumia human traffickers ili wasaidie kuchomoka wa Hispania na kuelekea Ireland. Na kwa washikaji sasa ambao hawajui vizuri nini maana ya human traffickers, yani wale washikaji sasa ambao wanasaidia watu kuvuka boda kutoka boda moja kuelekea boda nyingine. Mfano mzuri sasa kwa washikaji ambao wanacheki movie za Hollywood, kuna wale washikaji sasa ambao wanawasaidia wa Mexico kuvuka mpaka ule wa Mexico na Marekani na kuingia Marekani. Na kwa bongo sasa kuna wale human traffickers ambao ni wa Tanzania ambao wanawasaidia wa Ethiopia kuvuka boda ya Kenya kuingia Tanzania, na vile vile kuwasaidia wa Ethiopia kuvuka boda ya Tanzania kuelekea Mozambique kwa mpango wa kuingia pande za South Africa. Na baada ya Nico pamoja na Mia kulipa pesa na vile vile kutumia pete zao hizi, wanafanikiwa kuingia ndani ya kontena. Ila baadaye sasa kwa bahati mbaya wanakuwa separated, yani Mia anabaki kwenye kontena la kwanza na Nico anaingia kwenye kontena la pili. Na hili kontena sasa ambalo alikuwepo Mia lilikuwa kiitwa Nowhere. Na nadhani director hapa sasa alikuwa anajaribu kutuingiza vizuri katika movie yetu hii inayoitwa Nowhere. Yani Mia sasa alipotea Nowhere kabisa huko katikati ya bahari, na vile vile Mia alikuwepo ndani ya container linaloitwa Nowhere ndani ya Nowhere in the sea. Na kwa upande mwingine sasa Nico alikuwepo kwenye container lenye namba 107. Na baadaye tunaona hapa kwa bahati mbaya ili kontena la Nowhere linakamatwa na wanajeshi hawa wa serikali ya Hispania. Na hapa tunaona wanajeshi wanaamua kuua watu wote ambao walikuwepo ndani ya kontena. Ya kwa bahati nzuri sasa Mia anafanikiwa kupanda juu ya makreti na hizo risasi hazikufanikiwa kumpiga. Nakumbuka sasa ndani ya kontena kulikuwepo na wanawake, watoto wadogo, watoto wachanga, na wote hawa waliuawa na ili jeshi la Kihispania. Na kiuhalisia sasa sini ndio sini ambayo inifanya naanza kuichukulia hii movie serious. Na baadaye sasa ili kontena la Nowhere ambalo alikuwepo Mia linachukuliwa na kuongozwa moja kwa moja ndani ya meli, na safari sasa ya kutoka Hispania na kuelekea Ireland juu ya maji inaanza mara moja.
Na hii safari sasa ya kutoka Hispania kuelekea Ireland haikuwa safari nzuri. Ilikuwa ni safari yenye misukosuko ya hapa na pale, na kwa bahati mbaya sasa baadhi ya makontena ambayo yalikuwepo ndani ya imeli yanaingia ndani ya maji. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa kumbuka, ile kontena ambayo alikuwepo mia AK kontena linaloitwa Nowhere ilikuwepo na matobo ya risasi ambayo yalipigwa na askari wa Kihispania. Kwa inamaanisha sasa kuna uwezekano mkubwa maji yakaanza kuingia ndani ya ile kontena aliyokuwemo mia. Na ishu ya kwanza kabisa ya mia kusurvive ni jinsi gani ya kuzuia ya matobo yasiingize maji ndani ya kontena, kontena la Nowhere. Na alifanikiwa kutumia mipira pamoja na tepu ambazo zilikuwepo ndani ya makreti haya yaliyokuwepo ndani ya kontena. Na kwa bahati nzuri sasa mia alifahamu kuwa mume wake huyo anaitwa Niko hakuingia ndani ya kontena namba 107. Kumbuka sasa baadaye tuliona kontena namba 107 likizama ndani ya maji na watu wote waliokuwemo ndani ya kontena namba 107 walifariki dunia. Kwa hiyo sasa hii taarifa kuwa Niko hakufanikiwa kuingia ndani ya kontena namba 107 ilianza kumpa matumaini mia ya jinsi gani ya kuweza kusurvive. Na ni kipindi ambacho sasa mia anapata uchungu na maji yake yale yanavunjika na anajifungua mtoto wa kike huyu ndani ya kontena la Nowhere. Na hii sini sasa linikumbusha sana ile sini ambayo tumeiona katika movie ya Apocalypto. Na hii sasa ilikuwa ni moja motivation ya mia kuweza kusurvive ndani ya Nowhere. Kumbuka sasa alikuwa akijilaumu kuwa mtoto wake wa kwanza wa kike anaitwa Uma alikamatwa na jeshi la Hispania na maybe kupigwa risasi kwa sababu yake yeye. Na kwa sasa hivi sasa kampata mtoto mwingine wa kike anaitwa Noah, na alikuwa hataki kabisa maisha ya Noah yaishie kama maisha ya Uma. Na hapa sasa ndipo ambapo tuanza kuona connection kubwa sana kati ya mama pamoja na mtoto. Na mia sasa alipambana sana na alifanikiwa kutoboa tobo kubwa kabisa juu ya kontena. Na vile vile alifanikiwa kutumia nyaya mbalimbali na kutengeneza nyavu ambazo zilimsaidia kuvua samaki. Kumbuka sasa baada ya chakula kuisha ndani ya Nowhere, mia alikula hadi umbilika kodi yake. Na hili mia sasa aweze kuvua samaki kwa urahisi, alikuwa akitumia kinyesi cha mtoto hichi kuvutia samaki. Na kwa sisi sasa watu wa biolojia, hii issue tuliona kama ecosystem fulani hivi. Yani mia alikuwa akitumia kinyesi cha mtoto hichi kuvutia samaki, na baadaye alikuwa akiwala samaki wa bichi hawa ili kupata nguvu. Na baadaye sasa hii nguvu ilimsaidia kuzalisha maziwa, ambayo maziwa sasa baadaye yalikuja kuwa kinyesi baada kuachiwa na mtoto. Na hichi kinyesi sasa ndicho ambacho kilimsaidia tena kuvua samaki. Na hii tekniki sasa ilimsaidia mia kusurvive ndani ya bahari aka ndani ya Nowhere pamoja na mwanae anaitwa Noah huyu kwa muda wa takribani siku 26. Na baadaye sasa tukuja kugundua kuwa kuna uwezekano mkubwa Niko naye pia atakuwa amefariki dunia. Baada ya kupigwa risasi sasa akiwa ndani ya meli ambayo inachomoka kutoka Hispania kuelekea Ireland. Ila kwa bahati nzuri sasa kabla ya kufariki kwake alifanikiwa kuongea na simu na mia, na vile vile kusikia sauti ya mtoto wake wa kike huyu anaitwa Noah. Na baadaye kabisa tunaona hapa kwa bahati mbaya ili kontena la Nowhere linazama kabisa kwa sababu ya matobo alikuwa anaingiza maji mengi zaidi kuliko spidi ya mia ya kuondoa ya maji ndani ya ili kontena. Ile kwa bahati nzuri sasa mia alitumia viplastiki hivi kutengeneza kiboti kidogo kwa ajili yake yeye pamoja na mwanae. Na kwa upande mwingine pia sasa mia alipata matumaini kwa kuna uwezekano mkubwa ardhi ikawa karibu na sehemu walipo yeye pamoja na mwanae huyu anaitwa Noah, baada kuona ndege wa bahari wanaitwa seagull. Na kweli sasa baada kutumia mizoga ya samaki alifanikiwa kuwavuta zaidi ya wa seagull na uwepo wa ndege katika sehemu walikopo Noah pamoja na mia, ilivuta hii familia ya kivuvi pamoja na boti yao. Na kwa bahati nzuri sasa hii familia ilifanikiwa kumuokoa mia pamoja na mwanae huyu anaitwa Noah. Na bila shaka sasa hii familia ilikuwa ni familia kutoka Ireland. Na tunaweza sema sasa mia pamoja na mwanae Noah huyu walifanikiwa kufika pande za Ireland baada ya kusafiri kutoka pande za Hispania. Ingawa kama tunavyojua sasa kuna uwezekano mkubwa mwanae wa kike wa kwanza yule anaitwa Uma atakuwa kafariki dunia, na vile vile kuna uwezekano mkubwa sasa huyu mume wake anaitwa Niko naye pia atakuwa kafariki dunia. Ila the end of the day mia pamoja na Noah wanafanikiwa kufika pande za Ireland. Na
Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko simple na ilikuwa iko fresh na kiuhalisia sikutarajia kama hii movie itakuwa nzuri kiasi hichi yani. Na naipa alama 9 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu Vibanda Umiza, stay tuned.